Karibu sana kwenye channel Chisa TV Online, ambapo leo tunaendelea na simulizi yetu sehemu ya 4 ya baa katikati ya jiji. Simulizi nzuri na kusisimua iliyoandikwa na mwandishi Nyemo Chirongani na kusomwa na mimi msomaji wako Sharif Hamad Osongea. Kama hujasoma sehemu ya kwanza, pili na ya tatu, unaweza kuangalia video zilizopita katika channel hii na utaweza kuziona sehemu hizo ukazisoma na ukaja hapa tukaendelea na simulizi hii. Karibuni sana. Saa 7:05 usiku. Hamza alitakiwa kufanya kazi kubwa kumtuliza mhudumu alionekana kuchanganyikiwa. Ilikuwa ni lazima kumweka sawa, kwani kwa umakini wake wa kufanya upelelezi siku huo alitakiwa kugundua ni nani ambaye alifanya mauaji hayo chooni hapo. Akamtulia mhudumu kitambulisho na kumuonyesha. Hapo ndipo alipogundua kwamba mtu aliyekuwa mbele yake alikuwa polisi kutoka katika kitengo cha upelelezi. Kwa maana hiyo, kama tukio hilo lilitokea, ilikuwa kazi kwake kuhakikisha mmoja anagundulika na kumtia mikononi. Humo alikuja kimakundi makundi ama? Aliuliza Hamza. Hapana, walikuja wili wawili, alijibu mhudumu. Unamaanisha yule aliyeuawa ana rafiki yake hapa, si ndio? Ndio, ndio mkuu. Ni yule jamaa alikaa pale peke yake, alijibu mhudumu. Hamza akageuka na kumwangalia jamaa huyo. Alikuwa peke yake huko akiendelea kunywa pombe. Akasimama na kuanza kumsogelea Idris pale alipokaa. Alipomuona mwanaume huyo amekwenda kwenye meza yake, akamwangalia. Alihitaji kufahamu kama walikuwa kijuana mara. Hey, mambo vipi? Alimsalimia Hamza huko akimwangalia Idrisa. Safi tu. Alitikia kijana huyo huko akimwangalia Hamza. Alihitaji kujua kama alikuwa anamfahamu ama la. Jana anaonekana kama hajui lolote kuhusu rafiki yake, aliwaza Hamza. Hakutaka kuzungumza naye kwanza. Alibaki kimya huko akimwangalia. Hiyo ilikuwa ni kazi ya upelelezi. Kabla kwanza mahojiano yasiokuwa rasmi, ilikuwa ni lazima amwangalie mtu aliyekuwa akimfanyia mahojiano alikuwa na muonekano gani. Kuna wengine ambao walifuata kwa lengo la kufanyia mahojiano, walikuwa wakitoa majibu kwamba walifahamu kile kilichokuwa kienda kuulizwa. Hivyo ilikuwa kazi nyepesi kugundua kama mtu huyo alikuwa amefanya ama. Ukiachana watu wa aina hiyo, pia wapo ambao walipokuwa wakifuata kwa lengo la kufanyia mahojiano hayo, nyuso zao tu zilionyesha wakuwa wakifahamu kitu chochote kile kilichokuwa kiendelea. Huyu atakuwa afahamu kitu chochote kile, lakini mbona ajiulize rafiki yake yuko wapi? Atakwenda kumwangalia chooni? Alijiwazia maswali yasiyokuwa na majibu. Karibu sana, alisema Idrisa. Oh, asante, nashukuru. Na kusema Hamza na kuchukua pombe aliyokwenda nayo na kupiga funda moja. Na kukunja sura yake, akirudisha mezani na kukunja sura yake alipokuwa akiimeza. Yaani alihisi kama kulikuwa na kitu kinakongua koo lake. Rafiki yako yuko wapi? Aliuliza Hamza. Rafiki yangu? Ndio, nina marafiki wengi. Unamzungumzia nani? Aliuliza Idris. Hamza akamwangalia kijana huyo. Swali lililoulizwa lilikuwa na mantiki kubwa, lakini kwake lilionekana kama dharau fulani hivi. Alichohitaji kufahamu ni rafiki yake ambaye alikwenda naye hapo baa, na si marafiki ambao aliwaacha nyumbani kwao. Alitamani mzebe kibao ili kumuonyesha kwamba alikosea kumuuliza swali hilo, lakini akaamua kumpuuzia. Namaanisha rafiki yake aliyokuja naye hapa baa, alimwambia. Kwani unamtaka wa nini? Aliuliza swali jingine ambalo nalo lilionekana kuwa kama la kipuuzi fulani. Ni mzebe kibao ni tuweke yake isome naone siku hapa kimasiara? Alijiuliza Hamza. Naomba usimpe majibu ya dharau rafiki yangu, alisema Hamza huku akionekana kubadilika. Nimekuuliza swali tu bro, sikukudharau hata kidogo. Sasa unaniuliza swali lakini hukunijibu zaidi kuniuliza swali. Yaani unakuwa kama Yesu, unatakiwa kunijibu swali alafu uniulize swali. Uniulize swali baada ya kunijibu swali nilokuuliza, alisema Hamza. Bro, umekuja kishari ama? Aliuliza Idris. Ngoja nimuonyeshe kwanza, alijiwazia. Akatoa bastola na kuiweka mezani. Idris akashtuka, hakuamini kuona silaha hiyo ikitolewa na kuwekwa mezani. Ilimshtua, hivyo likamfanya kuona mtu aliyekuwa mbele yake kuwa mtu wa kawaida. Inawezekana alikuwa jambazi ama polisi. Hivyo kwa kila kitu chochote kiulizo mahali hapo, majibu yalitakuwa kuwa na heshima kubwa. Utakii kunijibu kiuni, utakii kuniuliza maswali pia. Tumeelewana? Alisema Hamza na kumuuliza. Ndio bro, da. Samahani sana. Usijali. Ah, nijibu nilichokuuliza, alisema Hamza kibabe. Rafiki yangu alikwenda chooni, alijibu Idrisa. Anaitwa nani na anajishughulisha na nini? Aliuliza. Ni jamaa yangu anaitwa Edward na anajishughulisha na biashara ndogo ndogo, alijibu Idris. Tangu aende chooni dakika ngapi zimepita? Aliuliza. Ni muda? Hujishtuka kwa nini anajirudi mpaka sasa hivi? Aliuliza. Hapana bro. Kwa nini ni kawaida kutumia muda mrefu chooni? Aliuliza. Ukimya sekunde kadhaa ukachukua nafasi. Huwa tumii muda mrefu. Sasa kwa nini leo imekuwa tofauti? Sijajua, labda nikamwangalie. Alijibu Idris. Akataka kuinuka, akazuiliwa kwa kiti chake kushikwa. Hapana, usiinuke. Kwani kuna nini bro? Na alipokwenda chooni nani alimfuata? Aliuliza. Sijamwona mtu yoyote yule. Una uhakika? Lilikuwa sawa la mtego. Ndio. Kabisa una uhakika? Ndio mkuu. Kwani kuna kitu gani kimetokea? Aliuliza Idris. Hamza akabaki kimya. Hakujibu swali hilo. Kwani hakutaka mtu yoyote afahamu kama mule chooni kulikuwa na maiti ya rafiki yake. Majira saa 7:21 usiku. Akamwambia subiri mahali hapo na yeye kuinuka kuliko mhudumu. Muda wote huo Idris alionekana kuwa na hofu. Alimwangalia mwanaume aliyekuja kumuona, alionekana mtu tofauti kabisa. Jambazi si jambazi, polisi si polisi. Alionekana kama jamaa aliyekuwa na uwezo mkubwa zaidi ya watu wawili waliowahisi. Pale kaunta, Hamza akamwambia mhudumu ampatie namba ya simu mwenye eneo hilo, kwani alihitaji kuzungumza naye.
Mhudumu alishtuka kuambiwa hivyo. Hakujua ni kitu gani hasa mwanamoyo alihitaji kuzungumza na mtu huyo. Alitaka kuumwa kufanya hivyo, lakini kila alipokumbuka ile bastola, moyo wake ukanyong'onyea. "Subiri kwanza bro," alisema. "Unamaanisha nini?" aliuliza Hamza kwa kumwangalia usoni. "Nataka nimwambie mtu anitumie," alijibu. Hamza akashangaa, akutegemea kupata jibu kama hilo. Kama kweli mwanamoyo alipanga eneo hilo, ilikuwa ni lazima awe na namba ya mwenye nyumba. Sasa ilikuwaje sio na namba ya mtu huyo mpaka mpigie mtu fulani na kumpatia? Hakutaka kumuuliza swali wala kujali, akasubiri. Mhudumu akapiga simu sehemu fulani huko akionekana kuwa na hofu. Na baada ya sekunde fulani, simu ikapokelewa na kuanza kuongea na mwanaume kutoka upande wa pili. "Ndio. Ya, naomba nitumie." "Wala usijali. Kuna jambo dogo tu." "Sawa, haina shida," alisema. Alikuwa akijibizana na mtu aliyekuwa upande wa pili. Alipomaliza akakata simu na kusubiri. Ni ndani ya sekunde chache tu, message ikaingia kwenye simu yake. Ilikuwa ni ya namba aliyotaka Hamza, ambaye akaichukua na kuipiga. Hakutaka kuongea mbele ya mhudumu huyo, akaondoka na kusema pembeni kidogo. "Pokea simu basi." "Mbona madona alaje mapema hivi?" alijisemea moyoni Hamza, wakati simu ilikichukua muda mrefu pasipo kupokelewa. Simu ikapokelewa, hakutaka kuacha, akapiga tena na tena. Na baada ya kufanya hivyo mara nne, simu ikapokelewa na sauti ya mwanamume mmoja ilionekana kutoka usingizini kusikika. "Halo, naongea na nani? Mbona usiku sana?" Nilisikika sauti hiyo kimuuliza. "Unaongea na polisi hapa," alijibu Hamza. Alifanya hivyo ili kudaka umakini kutoka kwa mwanaume huyo. Kweli akafanyikiwa. "Ndiyo mkuu. Nataka kukuuliza kuhusu ibaa iliyokuwa hapa nyumbani kwako," alisema Hamza. "Baa?" aliongea mzee kwa sauti. "Ndiyo. Baa gani? Hii iliyokuwa nyumbani kwako?" "Wapi?" "Hapa Magomeni." "Hapana, nyumbani kwangu hakuna baa." "Hakuna baa? Unamaanisha nini?" "Mkuu, mimi ni imamu wa msikiti wa Kichangani. Sasa inakuwaje nyumbani kwangu kuwe na baa?" aliuliza mzee huyo. Hamza alishangaa. Alibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Alikuwa akijiuliza maswali kuhusu mzee huyo huwa na baa nyumbani kwake. Ilikuwaje yeye mwenye nyumba asijue kama nyumbani kwake kulikuwa na baa, ama kulikuwa na mpangaji alimpangisha ambaye aliamua kuanzisha baa kwa makusudi bila kumtaarifu? "Hebu subiri kwanza mzee. Wewe uko wapi?" aliuliza Hamza. "Nipo Dodoma sasa hivi. Uliondoka lini hapa kwako?" "Unamaanisha Magomeni lango la jiji?" "Ndiyo. Niliondoka jana." "Na kwa kipindi chote chukua hapa kulikuwa na baa?" "Kijana, unataka ngombe kitu gani? Ni nani atakayethubutu kukaa hapo? Nadhani ningemkata miguu," alisema mzee huyo. "Basi sawa, nashukuru sana," alisema Hamza na kukata simu. Akashusha pumzi ndefu. Kile alichokisikia kilimfanya kutulia kwa muda. Kulikuwa na baa, lakini cha kushangaza mwenye nyumba kujua kama nyumbani kwake kulikuwa na baa hiyo. Hapo ndipo kakumbuka. Mara nyingi alikuwa akipita katika barabara iliyokuwa pembezoni mwa baa hiyo, lakini hakuwahi kuiona hata siku moja. Alikumbuka alipomuuliza mhudumu kuhusu baa hiyo, hakuwahi kuiona. Alipomuuliza, alimwambia alikuwa na kawaida kuchelewa kufungua. Na ndio maana hata saa 2 ilipopita kwenda kwa mchepuko wake haikuwa imefunguliwa. Ila hapana. "Mbona hata majuzi nilipita Nzubeda saa 6 usiku na sikuona kama kuna baa hapa? Alafu niliwahi kumwambia tukanywe, akaniambia tuende baa pale Mikumi kwa kuwa hapa karibu kulikuwa na baa. Kwa nini asingeniambia kuhusu baa hii kama kweli ilikuwepo?" Alijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Alichanganyikiwa lakini hakutaka kuonyesha aliyo usoni mwake, kwani angempa nafasi mhudumu ya kumwambia maneno mengine ya uongo. Hivyo akanyamaza na kurudi pale kaunta. Mhudumu akawa na hamu kusikia kile kilichokuwa kichongelewa huko. Alitamani kumuuliza Hamza, lakini akaonekana kupendezwa kuuliza swali kama hilo. "Naomba chupa moja kwanza," alisema Hamza na kujiweka kwenye kiti. Je, unajua nini kiliendelea? Usikose sehemu ijayo katika simulizi hii ya kusisimua, Baa katikati ya jiji, iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri Nyewo Chirongani. Asante sana.